from at Malawi. Padakari pano, ndini a James Matumba, amene zaka zitatu zapitazo, tina wapunzisa zaka pangine, tika kwisine chito, kapayo cha watu. Kodi ya Matumba, mungatu zepo chani, zapayo cha. Kapayo cha, panopo ndi kutokaa kuti, zanite ndirapo nje kantawi, nina kwa zaka zitatu uso, kwa choka chaka chaka ndirira, nina liu fuga kwa mbi kuti mkipange, nintango nangatika mateo. Kuma, kwa hindi ya zaka chaka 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 Kapanda kazi hila ndiyo neo kisa nchito baisha. Sininga kwa niso kupanga polino kwa maro, kupanda baisha. Kwa baisha ama nisungira sinyeo. Kumaso, mpe uzanga lazima jita mbe kita baisha. Kodi ima kudwe ambe uzanga. Mkusia nisabwanji, jinta ime nisima kisa nchito baisha minu. Tami ya nisima kisa nchito baisha, zima nite mtea nchito haya itali kuri tomato wanga kakima anga kutisikuri. Kuma bandiga ika baisha, mama mene uonu mwasi angu changu, ama kula mwasi angu. Moji ntabuza kitu chaka ito mtawe shaka kare ntachisa mmashamba. Kwa hana mpasa wikino da. Amini yundu kuri ndiseleza wakini mwanda wadji popo popo. Singa warenge susu 7 days. Kumbandika mwotina. Kwa siku watatu kwa kona katempo kasta kushita mwika. Kodi kumbali ya katisibe. Kwa munda wanu. Munga tu uzepo chani. Muta amba kukisa nchito bayo. Katibe kwa munda wanga nta amba kukisa nchito bayo shaka. Kwa yamba nchito katisira. Kwa munda wakuri lika tinga. Mazi kuri matisha wapato sila. Nika wapato sila. Mazi kuri na tinga. Ndikuti ndimathira wa 3 days.